Bila shaka basi mpenzi mtazamaji, wakati huu wa Kenya tunafanya uamuzi wa kuchagua viongozi, itakuwa vizuri zaidi iwapo upendo na vilevile amani itakuwa kitu cha kwanza kabisa kushinda kabla ya wale wagombea wote kuwa wa pili. Bila shaka basi wacha tukaweze kupata wimbo wa taifa ili kila mtu akaweze kukana amani wakati huu tunafanya uchaguzi kutoka hapa Afanic TV. Ee Mungu nguvu yetu, ilete amani Kenya, tunapotekeleza uchaguzi na tukae na upendo, tusipigane sisi kwa sisi, tujiepushe na vurugu. Amkeni wa Kenya wenzangu, tujiepushe na ukabila, tulete amani na upendo, inji yetu ya Kenya tunayo ipenda, tuwe tayari kuiletea upendo. Na tushikane mikono yetu, endio wanasiasa wasitutumie, ili tuonyeshe heshima, tusitusiane sisi kwa sisi, kila mtu akalinde mipaka yake.